Chibuwa. Thank you. Boda boda representative. Amjambo. Amjambo. Akamisan. Wabaro. Juu mko na kelele, wacha nifanye haraka hii maneno iishe. Mimi nimesimama hapa kama boda boda. Wacha niseme yangu nimalize. Kwanza kabisa, I take this gratitude opportunity to appreciate God for taking us far as a boda boda. Secondly, I welcome you Professor Kindiki to this grand hall of mankind. Bila kupoteza awamu zangu, I want to brief you concerning boda boda operators. We as a boda boda operators tunaendesha boda boda, and yet we have certificate to be in a public office. Sincerely speak, due to tribalism, we lack such opportunity because this county has a lot of ghost workers in the office because they got opportunity in the name of clan, tribe, behind the back door. And I want to tell you, Professor Kindiki, it's hard up to date to get an identity card as a youth of this county. And yet, this is the only place we have. We have no other county to call it home. But it is very sad for us to get our identity card in a very difficult way in our own home. Since some chiefs wamezoea hongo, I request you to follow these corrupt chief officers. Dear Professor Kindiki, nakuomba pia nafasi maofisa wako wa polisi wachukulie hatua kali wale wabaya wanaotumia pikipiki kuumiza economy ya hii county. Instead of harassing innocent boda boda operators, some of our boda bodas are in police station. Na ukiuliza hata makosa zingine as ajulikani ni kama kuekelewa tu. Na hizo boda boda ndio tegemeo la familia za moja wetu. Kuna boda boda operators wako mahali jobless, anakaa tu. Juu boda boda ziko police station inashikwa due to ile bonds zimeitishwa pale hali ya uchumi. Imekuwa vigumu kutolewa. Dear Professor Greek, last but not least, in this county sisi boda boda tunategemewa sana na workers wa county, and government of the Marsabit county is not paying them. Sahi county workers wako na deni za boda boda. Thank you. Sijui watafuliza mpaka lini walipe boda boda. I am sure hata Safaricom wanabweka na county workers juu ya madeni. Let me finish. Let's keep quiet. Naomba sana madam. Let's keep quiet. Priagolo alitusaidia juzi pale akituambia sisi kama vijana tukuja tushikane tuendeleze Marsabit County mbele. Lakini sisi hatuangaliwi kama vijana wa boda boda. Tunateseka ndani ya hii town tukitafuta pesa. Lakini tukifikisha mtu mahali anakuambia kesho jua hawakulipa pesa mahali. Nikitoka hapa mtanifuata, follow me. I'm an intelligent man. Sijawahi ogopa mtu, sijawahi. Thank you so much. Thank you very much. Thank you very much. Tunyamaze. I think tukao tumepeana nafasi.